me, when it's a special. Sura, this is the opportunity to buy a little transformation. Ikawa Apollo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Muulize tena jirani yako, je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Sasa tunachokifanya katika semina hii ya siku tatu ni kujifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu. Tutaangalia sana kuhusiana na Roho Mtakatifu, lakini pia tutaangalia sana kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu, especially ule ujazo ambao ulitokea katika siku ya Pentecoste. Tumekuwa tukisikia hivi vitu sana. Mimi ni Pentecoste, mimi naamini katika Pentecoste, mimi ni hivi, na tumekuwa tuelewi mara nyingine ni vitu gani. Lakini leo na Jumamosi na Jumapili Roho wa Bwana atatufundisha sana kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu katika ujumla wake. Sasa mimi sina nia kukupitisha engo kwa engo kuangalia vile Roho Mtakatifu alivyokuwa anafanya na kila kitu. Kuna mahali pazuri nataka nianzie, na ni mahali hapa ambapo patatupa muonekano mzima wa ujumla au ile general view ya Roho Mtakatifu. Sasa wakati utendaji wa Roho Mtakatifu upo wazi sana kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya hili ambalo tunalisoma, mimi nitajikita sana kufundisha juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Manake nitatumia kitabu cha Matendo ya Mitume zaidi kutuelewesha nini Roho Mtakatifu alikifanya au anakifanya kuanzia kule hata leo. Kuna mtaalamu mmoja akazungumza akasema kwamba kufundisha juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu pasipo kukihusianisha au kukihusisha kitabu cha Matendo ya Mitume ni kuto kufundisha vizuri doctrine au fundisho la Roho Mtakatifu, kwa sababu ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume ndipo mahali ambapo utendaji wa Roho Mtakatifu unaweza kuonekana kwa upana au kwa ukubwa sana. Ndio maana mimi natamani sana tuweze kukaa hapa kwenye hivi vitabu au sura kadhaa za Matendo ya Mitume, alafu tuweze kujifunza sana. Na uzuri ni kwamba leo tutakuwa tukijifunza na tutapata muda mzuri pia wa kuuliza maswali, alafu mwishoni tutapata muda mzuri wa kuweza kuomba. Not hivi vitu viwili vya msingi sana, vitu ambavyo vitakusaidia kusema au kuzungumza ni kwa nini kitabu cha Matendo ya Mitume ni muhimu sana katika kujifunza juu ya fundisho la Roho Mtakatifu. Kwa nini mimi nitumie kitabu hiki na watu wengine pia tutumie kitabu hiki kujifunza kuhusiana na ujazo au fundisho la Roho Mtakatifu? Ukweli ni kwamba vitabu vya Injili huwa vinatumika, na ninapozungumza vitabu vya Injili maana yake nataja vile vitabu vya kwanza vya Agano la Jipya, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vile vinaitwa vitabu vya Injili. Sasa vitabu vile vya Injili huwa vinatumika kama daraja la Agano la Kale na Agano Jipya. Alafu kitabu cha Matendo ya Mitume huwa kinatumika kama daraja la Injili na vitu vinaitwa nyaraka au barua zile ambazo tunaziona katika maandiko. Tunafahamu kwamba katika Agano Jipya kuna vifungu vya vitabu ambavyo vinaitwa nini? Nyaraka. Kwa hiyo kinachounganisha nyaraka na Injili ni nini? Ni Matendo ya Mitume, ndio inaunganisha nyaraka na Injili. Alafu kimsingi ni kwamba katika Agano la Kale tuliangalia namna ambavyo Masihi atakuja, ndio maana kusema kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 kinazungumza atamponda nyoka kichwa na nyoka atamponda kisigino. Ile ilikuwa ni ahadi ya ujio wa Masihi katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya vitabu hivi vya Injili vinatengeneza daraja la kile ambacho kilizungumzwa katika Agano la Kale na kukifanya kiwe halisi katika Agano Jipya. Kwa katika Agano Jipya hatusemi Masihi atakuja, tunasema Masihi amefanyaje? Amekwisha kuja. Kwa hiyo vitabu vya Agano Jipya vinatengeneza daraja kati ya kile kilichozungumzwa katika Agano la Kale na kile ambacho kinatokea katika Agano Jipya. Na ndio maana ukisoma sura ya kwanza na mstari wa kwanza wa Mathayo utaona Mathayo anaanza kumtambulisha Yesu kama mwana wa Ibrahim na mwana wa nani? Wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu katika Agano la Kale watu walifundishwa kuamini na kusubiria ahadi kwamba Masihi atatokea kwenye uzao wa Ibrahim na uzao wa Daudi. Ndio maana Mathayo anapoanza kuandika injili yake anaanza kusema Yesu mwana wa Ibrahim, mwana wa nani? Mwana wa Daudi, ili kutukumbusha kwamba ile ahadi iliyotabiriwa kule ndio hii hapa ambayo tayari imekwisha kuwa. Na ndio maana injili ni muhimu sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza sasa sio tu nini Yesu alifanya katika injili, lakini kinaeleza nini Yesu anaendelea kukifanya katika kanisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kinaanza kuzungumza juu ya matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, matendo ambayo yalikuwa yanafanywa katika absence au katika hali ya kutokuwepo
kwa Kristo, lakini alikuwa anafanywa na watu waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana akasema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ni muhimu sana katika kuconnect yale ambayo Yesu alianza kuyafanya, alafu chenye kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuconnect na yale ambayo mitume waliendelea kuyafanya kwa msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tuko pamoja, ndio maana ni kitabu muhimu sana katika kujifunza haya ambayo tutakuwa tukijifunza. Lakini jambo la pili ni kwamba sehemu kubwa ya fundisho la Roho Mtakatifu na ujazo wake vinapatikana zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na ndio maana tunatoa muda mrefu sana kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, hasa kutoka kwenye hiki ambacho Matendo ya Mitume inazungumza. Sasa wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume hakiwezi kikatoa fundisho la kudumu la Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Matendo ya Mitume katika mgawanyo wa vitabu vya Agano Jipya ni kitabu cha historia. Na wataalamu au wasomi wa Biblia wanaamini kwamba hatuwezi kutoa fundisho au doctrine kutoka kwenye historia. Yaani tunakumbuka ile habari ambayo Yakobo alienda sijui kwa Laban, alafu Mungu akampa mafunuo ya kuchanganya mbegu sijui za wanyama, akapata wanyama wa aina fulani, au habari yoyote labda vile Gideon ambavyo alichukua ngozi akaiweka nje akasema ikiloana sijui Mungu amesema na mimi. Tunazungumzia hizo habari, ni habari ambazo hatuwezi kujenga fundisho la kudumu kwa kanisa kwamba sasa ukitaka kumsikia Mungu hebu weka ngozi nje. Hatuwezi kujenga fundisho la kudumu kwa sababu ni habari ambazo zimetokana na nini? Na historia. Sasa na kitabu cha Matendo ya Mitume pia katika division au mgawanyo wa vitabu vya Agano Jipya ni kitabu cha historia. Sasa kuna baadhi ya wasomi wa Biblia ambao wanapinga elimu ya Roho Mtakatifu kuwa ni elimu endelevu kwa kanisa. Wanasema kwamba hatuwezi tukachukua elimu ya Roho Mtakatifu ambayo ilifundishwa katika kitabu cha historia ambacho ni Matendo ya Mitume kikielezea historia ya kanisa, hatuwezi kuichukua ile na kufundisha kwa watu kama ni elimu endelevu, kwa sababu ni elimu iliyokuwa ikipatikana au inayopatikana katika nini? Kitabu cha historia. Which is not true. Sisi wa Pentecoste tunaamini kwamba Roho Mtakatifu sio jambo lililoanzia na kuishia kwenye kanisa la kwanza la mitume. Ni jambo ambalo lipo mpaka leo na linaendelea kufundishwa mpaka leo. Na hii haimaanishi kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume hakuna mambo ambayo ni historical, kwamba ilikuwa tu ni ya kihistoria na anaanzia kule na kuishia kule. Yapo, lakini Roho Mtakatifu na ujazo wake halikuwa jambo la kihistoria. Na ndio maana ukisoma sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume, ukasoma sura ya pili, ya tatu na kuendelea, utaona kwamba kila mara kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna fundisho la Roho Mtakatifu linafanyaje? Linazungumzwa. Hata kusema katika nyaraka utaona kwamba fundisho la Roho Mtakatifu ni endelevu. Mfano mzuri ni sura ya 19 ambayo inabeba semina yetu, sura ya 19 ya Matendo ya Mitume. Anasema kwamba Paulo anauliza watu kwamba je, mlipokea Roho Mtakatifu pale mlipokwisha kuamini? Hapo ni muda mrefu sana ulikuwa umepita tangu ule mwagiko wa Roho Mtakatifu. Lakini Paulo amekutana na watu baada ya muda mrefu sana kupita, anauliza kwamba je, mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa nini azungumzie tena kuhusiana na Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa kitu ambacho ni historical, kwamba kimetokea katika historia na kimeishia katika historia. Hapana. Roho Mtakatifu na fundisho lake ni endelevu, na ndio maana hata leo tunatoa muda mrefu wa kujifunza, kwa sababu ni kitu ambacho hakikukusudiwa kuanzia kule na kuishia kule. Kwa yako mambo ambayo yalikuwa ni historical, na ni mambo ambayo katika lugha ya kithiolojia tunaitaga ni non-normative, manake yameonekana na kuishia pale pale. Lakini yako mambo ambayo ni normative, manake ni muendelezo. Na ni mambo haya ambayo ni muendelezo ndio huwa yanaweka kiwango cha maisha ya Mkristo. Nataka nirudie hapa vizuri. Jambo la kihistoria haliweki kiwango cha maisha ya Mkristo. Jambo lililotokea tu mara moja lijiendelea kuzungumziwa. Mfano mzuri nizungumzie hiki. Tunakumbuka habari nyingine, Yesu alikutana na kipofu, akatema mate chini. Alafu akachukua matope, akachanganya mate yake yakawa matope na mchanga pale, alafu akaja akampaka kipofu akamwambia ona, si ndivyo? Tunakumbuka hiyo kitu. Leo nikiwa nataka kuombea, nina haja ya kuambia watu nileteni kwa kibakuli, waniletee hapo. Wekeni na mchanga ndani, alafu nianze kutema mate. Alafu baada hapo nichanganye nije nimpake brother Dani na muombea hapo. Kuna haja ya kufanya hivyo? Kwa nini hatunaje kufanya hivyo? Kwa sababu lile tukio lilitokea mara moja, lilikuwa ni ufunuo wa mara moja ambao haujaendelea wala haujajirudia. Kwa ni non-normative, si ndivyo? Lakini yapo mambo ambayo ni muendelezo, mfano maombi, sijui kufunga na vitu kama hivyo. Ni mambo muendelezo ambayo utaona Yesu anazungumzia, mitume anazungumzia, bado siku ya leo wachungaji wetu wanaendelea kutufundisha na kutuambia mambo hayo. Kwa ni mambo endelevu. Kwa kati ya mambo endelevu ambayo yanaonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu pia ni miongoni mwa hayo. Hajaanzia kule na kuishia kule. Yupo na ataendelea kuwepo, na ndio maana tunajifunza habari zake.
Naomba nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili ku prove kwamba Roho Mtakatifu ni jambo endelevu. Sasa soma maandiko mengi hapa, ingawa nitakwambia wewe yaandike utasoma mwenyewe. Sura ya pili mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Anasema hivi, waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa Petro akawa anazungumza maneno haya mara baada ya ile experience ya Pentekoste. Sasa hapa Pentekoste ishatokea, alafu ametokea watu wanasema kwamba oh, nyie mmelewa, ndio maana mpigapiga kelele huko ndani. Petro anasimama anamwambia kwamba tubuni, alafu mtapokea nini? Kipawa cha Roho Mtakatifu, ku prove kwamba kumbe kupokea Roho Mtakatifu alikuwa jambo ambalo lilitokea tu mara moja na kuishia kule. Ni jambo ambalo endelevu, watu wataendelea kulipokea kadri ambavyo siku zitakuwa zikifanyaje, zikiendelea kwenda. Ni experience ambayo ni nini? Ni endelevu. Angalia andiko hili lingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Sitasoma maandiko yote, lakini kwa nataka tuje kipande. Sura ya 4 ya Matendo ya Mitume mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Sasa hii inaonyesha wakati ambao Petro ameenda hekaluni na Yohana wakakutana yule kiwete pale kwenye mlango mzuri, wakamuombea yule kiwete, alafu Petro na Yohana wakakamatwa wakapelekwa mbele ya baraza. Baada ya kupelekwa mbele ya baraza, maandiko yanasema kwamba Petro akajawa Roho Mtakatifu, akaanza kujibizana au akaanza kuwajibu baraza. Akajaa Roho Mtakatifu ku prove kwamba fundisho la ujazo wa Roho Mtakatifu sio kitu ambacho kimesisi katika historia, ni kitu ambacho kinaendelea hata leo hii, na ndio kiwango hasa cha maisha ya muamini. Nikasema ni vitu tu ambavyo vinafundishwa ndani ya Biblia katika namna endelevu ndio huwa vinaweka viwango vya maisha ya muamini. Viwango vya maisha ya muamini, kitu ambacho Biblia imekizungumzia mara moja na haijai kukizungumzia tena, hakiwezi katengeneza viwango vya maisha ya muamini, hakiwezi. Lakini vile ambavyo maandiko yamevizungumzia na inaendelea kuvizungumzia na kuvizungumzia na Yesu ameviapprove, vile ndio vitu ambavyo vinatengeneza fundisho kamili ambayo baadaye inakuja kuwa standard au kiwango cha maisha ya muamini. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kote utaona habari za ujazo wa Roho Mtakatifu zikizungumzwa na kurudiwa sana sana, kwa sababu ni kitu endelevu, tofauti na watu wengine wanaopinga utendaji wa Roho Mtakatifu na fundisho la Roho Mtakatifu ambao wanatufundisha kwamba ni jambo la kihistoria lililotokea na kuishia kule kwenye kanisa la kwanza kwa mitume peke yao. Sio kweli. Hili ni jambo ambalo limekusudiwa kwa ajili ya kila muamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja. Sasa twende sehemu ya pili ya somo letu, mahali ambapo nataka nikufundishe namna ambavyo watu wamekuwa wakimtazama Roho Mtakatifu. Namna ambavyo watu wamekuwa wakimtazama Roho Mtakatifu. Na mitazamo hii ambayo nakufundisha hapa au nakuonesha ni mitazamo ambayo sio sahihi. Kwa kama unaandika utaandika mitazamo isiyo sahihi ya Roho Mtakatifu, au utaandika tu namna watu wanavyomtazama Roho Mtakatifu katika namna isiyo sahihi. Na katika kusoma mitazamo hii, pengine unaweza kujikuta pia na wewe uliwahi kuwa na kamtazamo kwa jinsi hiyo. Pengine tutakasahihisha kwa kamtazamo, alafu tutaingia mbele kidogo kwenye somo letu. In fact leo tunafanya tu utangulizi wa somo letu, kwa tuna wakati mzuri sana wa kuweka msingi mzuri. Jambo la kwanza au namna ya kwanza ambayo wengi wamekuwa kimtazama Roho Mtakatifu namna isiyo sahihi, wengi wamekuwa kidhani kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu ya Mungu. Usiandike ni nguvu ya Mungu, utakuwa umeharibu maana. Andika ni nguvu tu ya Mungu. Na kimsingi ni kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu tu ya Mungu peke yake. Katika Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu. Na tunapokuwa tunazungumzia nafsi, manake tunazungumzia kitu ambacho ni zaidi ya nguvu ya kawaida. Waga natoa mfano mara nyingi kwamba ukifikiria kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, ni rahisi sana kumtumia. Lakini ukijua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu, ni rahisi sana wewe kusubmit ili yeye akutumie. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili katika Utatu. Na huwa mara nyingi nilikuwa nazungumza kuhusiana na Utatu, nasema hakuna mfano mzuri unaotosha kuzungumzia maana ya Utatu. Ni conclude hivyo. Kwa sababu Utatu ni jambo fulani la gumu kulielewa, ni very complex. Wengi waga wanasema kwamba Utatu unaweza ukawa labda sawa na chai. Ukichukua chai, mule kuna maji, kuna majani ya chai na nini? Na sukari, which is not true. Kwa sababu kabla ya vitu hivi kuwa chai, kila kimoja kilikuwa peke yake.
palikuwa pana sukari, ukaenda kununua kwa mangi, ukanunua na majani ya chai peke yake, ukanunua na maji. Kwa vyote hivi kwanza vili exist independently peke yake. Alafu baadaye ndio kaja akavichanganya vikawa nini? Vikawa chai. Sasa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hakuna siku ambayo waliwahi kuexist peke yao, kwamba Roho akawa pale, Baba akawa hapa, Mwana akawa hapa, alafu akasema sasa tufanyaje? Tuungane tufumu tatu. Hakuna hicho kitu. Wao walitokea katika namna ya umoja, na umoja huo hauwezi kamwe kuvurugika. Kwa Roho Mtakatifu hatutaki kumtazama kama nguvu tu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili katika uungu wake wote. Tena ni nafsi kamili ya Mungu. Na zipo sifa kubwa tatu ambazo zinakipa kitu sifa ya kuwa nafsi. Mfano, wewe ni nafsi. Na kitu kinachofanya wewe uwe nafsi ni vitu hivi vitatu. Kwanza ni intelligence, uwezo wa kuyaelewa mambo. Hawezi ukawa nafsi mpaka uwe na uwezo wa kuyaelewa mambo. Hiki tunaitwa intelligence au ufahamu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 11, maandiko yanamzungumza Roho Mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 11 kwamba Roho Mtakatifu huwa anayachunguza mambo ya Mungu, hata yale mafumbo magumu ya Mungu. Manake ndio nafsi pekee, asiwi nitumie neno, okay, nitumie neno mtu, mtanisamee, ndiye mtu pekee mwenye uelewa na mafumbo ya Mungu. Jana nikiwa hapa ibadani nikawa nafundisha watu ambao tunaabudu nao siku ya Jumatano kuhusiana na complexity ya Mungu. Maandiko yanazungumza, unajua kuna vitu ambavyo watu wanachukia kawaida sana. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa 8 mpaka 11 kwamba njia za Mungu hazichunguziki wala mawazo yake hayaelezeki wala hayaeleweki. Na ukisoma Warumi sura ya 11 mstari wa 33 anasema jinsi gani ilivyo ukuu na utajiri wa ufahamu wa Mungu. Kwa kuna this part of God ambayo wengi hatujaifahamu ya kuwa complex. Kuna ile part ya God kuwa complex, ana ile complexity. Ujue kuwa complex manake ni kuwa na hali ya kuto kueleweka kiharaka. Ni kuwa na ile utata. Yaani kuna namna Mungu hawezi kumuelewa haraka kabisa. Hebu fikiria mtu kama Ayubu. Maandiko yanaanza kusema kwamba ni mtu mwenye haki. Alafu mtu mwenye haki, Mungu anaruhusu majaribu yampate na hajawahi kufanya kosa lolote. Na Mungu anaruhusu hicho kitu. Fikiria taifa ambalo Mungu anasema amelipenda, taifa la Israeli, analipeleka uhamishoni Babeli miaka 70. Anapeleka utumwani Misri miaka karibia 400. Na ni watu wa Mungu kabisa. Kuna namna mambo yanaweza katoka katika maisha ukashindwa kabisa kumuelewa Mungu ni Mungu wa namna gani. Uwaga tunasema namjua Mungu na nampenda Mungu pale mambo yanapotuendea sawa. Kuna nyakati ambazo Mungu ataruhusu mambo yatokee vibaya vibaya kwetu. Je, tutabaki na huo uelewa wa Mungu? Ni nyakati kama hizo tunatakuwa kwamba kumbe God is very complex. Mungu haeleweki kirahisi, haeleweki katika namna rahisi. Wakati ambao unafikiria njia itatokea kulia, yeye anatoa njia juu. Ni nani ambaye anaweza kufikiria kwamba Mungu atapiga maji, atamwambia Musa apige maji na atatoa njia? Nani? Hakuna, njia zake hazichunguziki. Sasa, kwa sababu Mungu ni complex, haeleweki kiurahisi, akamtoa Roho Mtakatifu ili afumbue mambo magumu kuhusu yeye. Hivi haujiulizi kwa nini nimesimama hapa na kufundisha mambo ya Mungu na kwamba mimi ni mdogo wa Mungu? Haujiulizi hicho kitu? Nimekaa na Mungu mimi akaanza kuniambia sasa akanipeka mbinguni sasa haya yako hivi na hivi. Hapana, nini kinachonifanya nielewe na kukufundisha? Ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndo anafumbua hata mafumbo magumu ya Mungu. Ndio maandiko yanazungumza katika Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 kwamba Roho anayajua mambo yote, kama ambavyo roho ya mwanadamu inayajua mambo ya ndani ya mwanadamu, ndivyo ambavyo Roho wa Mungu anayafahamu mambo yote ya Mungu na anatupasha sisi habari ya mambo hayo. Moja kati ya sifa ya kwanza na ya muhimu ambayo inamfanya Roho Mtakatifu asiwe tu nguvu lakini awe ni nafsi kamili ya Mungu ni intelligence, uwezo wa kujua. Lakini sifa ya pili ya kitu ili kiweze kuwa nafsi ni kitu ambacho kinaitwaga affection au hisia. Hawezi kuwa nafsi mpaka uwe hisia. Maandiko yanazungumza vizuri uwe na hisia. Maandiko yanazungumza vizuri katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba Mungu akapuliza puani mwa mwanadamu pumzi ya nini? Ya uhai. Afu kuanzia pale mwanadamu akawa nafsi yake. Anapozungumza kwamba mwanadamu akawa nafsi yake, manake anazungumzia vitu vikubwa vitatu. Manake mwanadamu alidevelop intelligence, akadevelop affection, akadevelop hiari. Ndio vitu ambavyo vinazungumziwa pale. Mungu alipopuliza puani mwa mwanadamu pumzi ya uhai akawa nafsi yake, maana yake mwanadamu akadevelop, akatengenezewa ufahamu. Jambo la kwanza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Kristo. Anapozungumza hivyo hazungumzi juu ya physical structure, anazungumza juu ya hivi vitu vitatu: ufahamu, uwezo wa kufanya maamuzi na hisia. Anazungumzia vitu hivyo vitatu. Kwa jambo la pili au sifa ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu yuko na hisia. Anahisi, anazohisia. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Paul anawaambia Waefeso na sisi pia by implication anatuambia kwamba wala msimuhuzunishe
Roho Mtakatifu. Kwa kumbe Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunika. Kama anaweza kuhuzunika, yeye sio nguvu tu ya Mungu. Yeye ni nafsi kamili ya Mungu. Kuna mtu ambaye ananielewa? Tunaelewana vizuri. Jambo la tatu ni kwamba Roho Mtakatifu ana maamuzi, ana mapenzi yake binafsi, ana mapenzi yake. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11 anasema huwa anagawa vipawa kama apendavyo. Na wakati mwingine ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pia akawa na direct kina Paul kwamba sasa msiende sijui sehemu fulani, nendeni mahali fulani. Msifanye hivi na vile, fanyeni hivi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anayo maamuzi, anayo hiari. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11 inazungumza hivyo. Anafanya kadri apendavyo yeye. Kwa watu wanadhani kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu ya Mungu, which is not true. Sio nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Mungu kamili. Kwa nataka wewe hapo uanze kutengeneza ufahamu wako na kubadilisha namna ambavyo ulikuwa ukimtazama Roho Mtakatifu. Hapa kuna watu ambao tukitaja Roho Mtakatifu akili zao zinawapeleka kwenye kanjiwa. Uongo kweli? Kama ni kweli nyosha mkono. Ah, usiogope. Mbona vitu vya kawaida tunajifunza tu. Wangapi wanawaza njiwa tukisema Roho Mtakatifu? Ah, amenyosha kimoyomo, nimeshaona. Lakini hiyo ndio inayoathiri utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ah, kanjiwa tu nikaombe kanjiwa kanini mimi? Kataniongoza nini kanjiwa? Inaathiri utendaji wa Roho Mtakatifu kwako. Unajua the way tunayatazama mambo inaathiri namna ambavyo sisi tunafaidika na hayo mambo. Inaathiri sana. Jambo la pili, mtazamo wa pili. Wengi wanadhani kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo wa Mungu Baba Mwana. Kwa hiyo chini yake ndio kuna nani? Kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanadhani kwamba nafsi hizi tatu za utatu zimetokea katika mfumo wa ngazi, kwamba anaanza Mungu Baba juu, anafuata Mungu Mwana chini, alafu baadaye anamalizia Mungu Roho Mtakatifu chini kabisa. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Huu utatu ni utatu katika umoja. Sifa zote anazoshare Mungu ndizo sifa ambazo anashare Kristo. Sifa zote ambazo anashare Kristo ndizo sifa ambazo anashare nani? Roho Mtakatifu. In fact, kuna sifa kadhaa, nadhani tatu au nne pekee ambazo zinamtofautisha Mungu na miungu mingine yote. Kama nitazikumbuka zote, hebu andika. Nikiwa nakumbuka nitakuwa nakutajia. Kwanza, kuna sifa ya Mungu kuwepo kila mahali. Yaani ndio sifa ya Mungu. Hata shetani hayupo kila mahali. And this is the truth. Shetani hayupo kila mahali. Kama shetani sasa hivi yupo hapa TTM, basi elewa kwamba hayupo Marekani. Hayupo wakati huo. Ila mapepo yake na wajumbe wake wengine ambao amezi influence akili zao na roho zao kuact sana sana mapenzi yake wapo. Lakini yeye akiwepo Afrika, maana yake hayupo Asia. Shetani. Lakini Mungu yupo kote kwa wakati mmoja. Hiyo ni mmoja kati ya sifa ya tofauti ya Mungu. Na sifa hii anashare Roho Mtakatifu anashare na Kristo pia. Jambo la pili ni uwezo wa Mungu kuweza yote. Mungu anaweza kila kitu. Kila kitu anaweza. Kila kitu, hapana jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya. Yote anaweza. Lakini jambo la tatu inampa Mungu sifa ya kuwa Mungu ni kwamba anafahamu au anajua yote. Shetani hajui yote. Waga nazungumza hichi kitu afu watu wengi waga wanielewi. Shetani hafahamu kila kitu, na utaniamini ninavyokuambia hivi. Kwa nini kuonyesha mekanizimu ambayo shetani waga anatumia kufanya kazi? Shetani kwa sababu hafahamu kila kitu, huwa anatumia zaidi fahamu zetu ili ya control maisha yetu. Wakati ambao shetani amesuggest wazo kwako na ukalikubali lile wazo, kuanzia point hiyo ndo anaanza kufahamu nini unachokiwaza na kukifikiria. Lakini kabla hajakuletea wazo na ukalikubali, wewe ukiwa umeyatengeneza mawazo yako kuwaza kile ambacho Mungu anataka uwaze, shetani hawezi akafahamu chochote kuhusu mawazo yako. Hawezi. Na ndio mara zote akitaka kutudanganya, analeta mawazo mengi sana kwetu, kwa sababu mlango wa yeye kujua unachokiwaza na kuoperate ndani yetu ni mawazo yake kwetu. Yaani akiyaleta yale mawazo tukayakubali, tayari anafanya kazi ndani yetu na anaweza akaanza kutufanyaje? Kutumonitor na kutucontrol. Sura ya 4 ya Mwanzo, Mungu anazungumza na Kain. Ambia Kain, dhambi inakuotea mlangoni. Sasa hii tukichukulia katika mfano, manake hii dhambi ilikuwa bado haijaingia katika maisha ya Kain, ilikuwa ipo mlangoni. Na Mungu anamwambia Kain kwamba wewe unatakiwa kufanyaje? Kuishinda. Manake Kain alikuwa anao uwezo dhidi ya dhambi kabla hajaikubali ile dhambi. Alikuwa anao uwezo wa kuishinda ile dhambi kabla hajaikubali. Alipoikubali tu papa, alipokubali yale mawazo ya ghadhabu juu ya ndugu yake, akaanza kuwa controlled from within.
akaanza kutawaliwa na adui. Kwa adui akamwambia fanya hivi anafanya, fanya hivi anafanya. Kwa sababu kwanza adui waga aingii moja kwa moja vup. Kwanza anaanza funguo yake kubwa ni mawazo yake. Ndio maana maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Na wengi waga watu wetu tukisoma ile andiko kwamba linda moyo wako, wengi watu wanadhani kwamba moyo kwa maana ile organ inayosukuma damu, hapana. Maandiko yanapokuwa yanazungumzia kuhusiana na moyo yanazungumza vitu hivi, yanazungumza juu ya ufahamu, yanazungumza juu ya akili au mawazo, yanazungumza kwa ujumla juu ya mindset. Anasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote vilivyo, maana huko ndio kuna chemichemi za nini, za uzima. Sehemu nyingine kwamba ajionavyo nafsini mwake. Nafsi ni sawa na moyo, ni sawa na mawazo, ni sawa na ufahamu. Kwa ajionavyo mtu katika ufahamu wake, hivyo ndivyo atakavyofanyaje, atakavyokuwa. Kwa mawazo na fahamu zetu ndio mlango ambao adui wanautumia sana kutukontrol. Kwa hana sifa ya kujua yote, unless umpe nafasi ya kukubali mawazo yake, ataanza kujua yote kuhusu wewe na ataanza kukudrive kuyafanya yote ambayo yeye anataka kuyafanya. Kwa tuna kila sababu sisi kama wana wa Mungu kulilinda ile chemchemi ya uzima ambayo ni mawazo yetu. Sio ujinga Daudi kusema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije kufanyaje nikakutenda dhambi. Sio ujinga. Tushakumbuka ile andiko eh? Sio ujinga. Anasema kwamba neno lako likiwa ndani ya moyo wangu, na moyo hapa manake sio organ inayosukuma damu. Moyo manake ni ufahamu, ni mawazo, ni thinking pattern. Anasema nimeliweka neno langu ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kinyume chake ni kweli kwamba kama neno la Mungu halitakuwepo katika mawazo yako, adui atakudanganya. Kivyovyote vile lazima atakudanganya. Kwa wengi tumekuwa tukidhani kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo wa Yesu. Sio kweli, sio kweli. Kitabu cha Yohana, waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 8 kinasema hivi. Waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno. Neno ni nani? Neno ni Kristo, sawa eh? Neno ni Kristo. Ukisoma Yohana 1:1 anasema kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeona huo umoja unaotengenezwa hapo? Neno alikuwepo tangu mwanzo, alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu. Alafu huyu neno akavaa mwili, akaja kwetu. Ni Kristo. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu anaumba, anasema alikuwa anaumba kwa nini? Kwa neno. Kwa Mungu alikuwa anatamka, Yesu anatekeleza. Wakati huo Roho Mtakatifu, ukisoma Mwanzo 1:2 anasema alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Na Roho Mtakatifu kuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji maana yake alikuwa anahakikisha uhai unakuwepo. Uhai upo kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwepo. Bwana atusaidie sana. Sisi tunaelewa vizuri mazee. Aya, tumalize hapo. Tushamaliza. Kwa Roho Mtakatifu sio mdogo wa Yesu. Tutasoma maandiko mengi sana, acha nikuongezee hili. Yohana 14:16. Yohana 14:16 anasema hivi, Yesu anaambia wanafunzi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kama una Biblia au kama unaandika, andika neno mwingine nataka nilizungumzie. Anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Mwambie jirani yako mwingine. Msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hili neno mwingine lina maana kubwa sana. Katika lugha ya Kiyunani ambayo imetumika kuandika sehemu kubwa ya Agano Jipya, neno mwingine linatafsiriwa katika maneno haya mawili. Neno la kwanza ni heteros. Heteros hivyo hivyo, H E T E R O S. Heteros. Maana ya neno hilo manake ni another of different kind, manake ni mwingine wa namna ya tofauti. Ili neno la kwanza. Lakini neno la pili linalotumika kutafsiri neno mwingine ni allos. Allos, allos, A double L O S, allos. Nimesema neno la kwanza ni heteros likimaanisha mwingine wa namna tofauti. Neno la pili ni allos ambalo ni mwingine wa namna ile ile. Sasa Yohana anapoandika kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, neno analolitumia pale sio heteros, ni neno allos, kwamba ni mwingine wa aina ile ile. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anambia hapa watu, anasema kwamba nitamleta msaidizi mwingine kwa maana ya kazi atakazozifanya, lakini kwa maana ya essence ule uhalisia ni yule yule. Kwa hiyo ni kama mimi nitarudi tena kwa namna nyingine. Ndicho ambacho Yesu anazungumza hapa. Manake alikuwa hataki kwa namna yoyote kuweka utofauti baina ya utatu. Ni kweli utatu unaweza kuonekana unafanya kazi tofauti kila nafsi moja, lakini sio kweli kwamba kila nafsi inaweza ikaact independently from nyingine.
Zote zinafanya kazi kwa kutegemeana. Kwa Roho Mtakatifu sio mdogo wa Yesu, wala Yesu sio mdogo wa Mungu. Wote wapo sawa katika uhalisia wao, wapo sawa. Angalia Yohana sura ya 15 mstari 26, alipata hapo haraka haraka, naomba nisomee. Si, anasema huyu Roho Mtakatifu atatoka kwa Baba, alafu anatoka kwa Baba. Tafsiri nyingine ya Kiingereza imeelezea vizuri kwamba anatoka kwa Baba manake he comes from God, ndivyo? Alafu anasema atatokea kwa Baba manake he proceed from the Father, ndivyo? Anatokana na Baba. He proceed from God, anatokana na Baba. Alafu anasema atakapokuja hatazungumza aliyo yake. Atafanyaje? Atanishuhudia. Mwingine wa aina ile ile. Anasemaje 16 13 mpaka 15 Yohana? Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Lakini yote atakayosikia atayanena. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe, yote aliyosikia atanena. Afa anasemaje? Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Umeona anavyoweka uhusiano Yesu, anasema kwamba atatoa yote yaliyo yangu na kuwapasha habari. Alafu anasema kwamba mkumbuke kwamba yote yaliyo yangu ni ya nani? Ni ya Baba. Kwa kuna shirika kubwa sana hapo kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Wangapi wanaelewa nikiwa namalizia malizia? Tunaelewa vizuri? Sasa utagundua kitu kimoja cha msingi sana. Huu utatu mkamilifu wa Mungu unaonekana vizuri sana katika habari ya ubatizo wa Yesu. Yesu akiwa amezamishwa, anaibuliwa, ukisoma sura ya 3 nadhani ya Luka, anasema kwamba Roho, sura ya 3 mstari 22 ya Luka, anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua au kama njiwa. Sauti, Luka sura ya 8, sura ya 3 mstari 22. Hapo anasema sauti ikatoka mbinguni ikisema, wewe ndio mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye. Ndivyo manake pale sasa tunaona ukamilifu wa utatu. Yaani tunamuona Mungu Baba akizungumza kwa sauti yake, Mungu Mwana akibatizwa na Mungu Roho Mtakatifu akishuka kwa mfano wa hua juu ya Kristo. Na hii inanipeleka katika mtazamo wa tatu ambao wengi wanao, kwamba mara zote yanapotokea moja kati ya nafsi hizi tatu, mwingine ana seize. Sisi tunaelewa vizuri, wengi waga tunaamini hivyo. Kwamba mfano mahali anapoonekana Yesu, basi Mungu na Roho Mtakatifu wamesize, hawafanyi chochote. Mahali anapoonekana Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu wamesize, hawafanyi chochote. Sio kweli. Nafsi hizi tatu zote zinaweza zikaonekana katika utendaji kwa wakati mmoja. Zote zinaweza zikaonekana kwa wakati mmoja. Na hii inanisaidia mimi kukataa theory au fundisho ambalo wengi wamekuwa wakifundisha, kwamba Mungu alifanya kazi katika Agano la Kale, Yesu akafanya kazi katika Agano Jipya. Wakati Yesu anafanya kazi katika Agano Jipya, Mungu wa Agano la Kale alikuwa amefanyaje? Amesize. Alafu baada ya Yesu kuondoka, Roho Mtakatifu anafanya kazi sasa hivi, wakati Yesu na Mungu Baba wamefanyaje? Wamesizi. Hapana, sio kweli, ni uongo. Ni uongo. Wote wanaweza wakatokea kwa wakati mmoja na wakafanya kazi kwa pamoja kabisa. Ingawa kila mtu anaweza akafanya kazi yake, lakini hakuna yote ambaye anaweza act independently from one another. Hakuna. Hakuna. Wengi waga natoa mfano wanasema mbani utatu wa Mungu ni sawa na wewe. Kwa mfano mimi Pastor Sam nikiwa TTM ni pastor. Nikiwa shuleni ni mwanafunzi, nikiwa nyumbani ni baba wa familia. Sio kweli. Sio kweli, utatu haupo hivyo. Yaani haupo hivyo. Mungu hapokezani kuonesha nafsi zake, hapokezani. Yeye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu popote atakapo kanyaga. Ni utatu ambao haukwahi kuwa peke yake ukaunganika. Kwa maana hiyo there is no way utauona ukiwa peke yake isipokuwa kwa shughuli zao wanazozifanya, na shughuli hizi haziwatengi kumfanya kila mmoja act independently. Wote wanategemeana. Ndio maana Yesu akiwa hapa duniani, kila analofanya ilitakiwa amuombe Mungu. Kwa nini? Kwa nini alimuombe Mungu? Na ukisoma sura ya 3 ya Luka mstari wa kwanza nasema, naye Yesu akapandishwa nyikani hali amejawa Roho Mtakatifu ili ajaribiwe. Manake hata utendaji wake kule nyikani kwa anahitaji nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. There is no way his nafsi inaweza zikasize katika kufanyaje? Kufanya kazi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu namchanganya? Sote tunaelewa? Sote tunaelewa? Naomba tusimame. Shika kichwa chako alafu jiombee kwamba katika sehemu inayofuatia Roho wa Bwana endelee kukuhudumia. Bwana, ni maombi yangu kwa ajili ya watu hawa kwamba tunapomalizia somo letu wahudumie sana katika jina la Yesu Kristo.
viwango vya uelewa vikainuliwe na vikae vikubwa sana, ili viweze kutanua viwango vya upokeaji wa nguvu yako itakapokuwa imeachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama alilipotumalizie. Jambo la nne ambalo wengi tumekuwa tukijidanganya na kudanganywa kuhusiana la tatu. La tatu tayari ndugu zangu. Sasa ya nne ni kwamba kuna misconception au kutokuelewa kwa utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya watu. Sasa moja kati ya mtazamo ambao unafanya tumone Roho Mtakatifu katika namna tofauti ni kudhani kwamba Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alikuwa ni temporal, alikuwa ni wa muda tu, temporary, ndivyo, ni kitu ambacho ni cha muda, sio wa kudumu. Hili ni tatizo. Roho Mtakatifu anayefanya kazi leo katika kanisa na hata katika Agano Jipya ndiye Roho yule yule aliyefanya kazi sana tena katika namna kubwa zaidi katika Agano la Kale. Sana alifanya kazi sana. Hajaanza kufanya kazi leo, alianza kufanya kazi muda mrefu mno. Kwa wengi tumekutana kwamba utendaji wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale ulikuwa ni temporal, lakini sio kweli. Acha nikuelezee hichi kitu vizuri. Utendaji wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale ulikuwa limited, sio temporary. Ulikuwa na mipaka ila sio wa muda. Ulikuwa na mipaka. Palikuwa pana limitations, kwa maana ya kwamba sio wote walikuwa wanaweza kuwa na Roho Mtakatifu. Ni watu wachache tu ndio walikuwa wapo na Roho Mtakatifu. Na watu hao walikuwa either wana kazi maalumu ya kuifanya katika taifa, hasa taifa la Israeli, kwa sababu ndio taifa ambalo tumewekewa kama mfano wa kujifunza habari zote za Mungu. Kwa walikuwa ni watu ambao either wana kazi fulani maalumu katika taifa, au walikuwa ni watu ambao wameitwa katika maeneo fulani maalumu sana. Kwa hiyo katika Agano la Kale utamwona Roho Mtakatifu akiwa active sana katika maisha ya makuhani, katika maisha ya wafalme, katika pia maisha ya manabii. Akitokea kwa maisha ya mtu tu wa kawaida, hiyo basi ni experience chache sana ndo zina record hicho kitu. Chache sana, nazo ni kwa makusudi maalum sana. Kwa mtu alikuwa hapewi Roho Mtakatifu isipokuwa lipo kusudi maalum mbele yake. Kusudi maalum mbele yake. Kwa utendaji wa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale ulikuwa ni limited, sio wa muda. Haikuwa ni issue ya duration, ilikuwa ni issue ya boundaries. Ulikuwa na mipaka, kuna mipaka. Angalia maandiko kwa mfano, tuangalie kwamba Roho Mtakatifu alikuwa active katika maisha ya watu hata katika Agano la Kale. Angalia maandiko, kitabu cha Mwanzo mfano. Mwanzo sura 41 mstari wa 38 kwa mfano. Sura 41 ya Mwanzo 38 tunaona habari za Yusufu. Farao anauliza, anasema Farao akamwambia watumwa wake, "Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?" Na hii inaelezea kwamba Yusufu alikuwa ana mahusiano endelevu na Roho Mtakatifu. Kwa kumbe uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu ulikuwepo hata kabla ya mwagiko wa Pentekoste, isipokuwa tu palikuwa pana mipaka kwamba sio kila mtu alikuwa anaweza kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Ni wachache, wafalme, makuhani na manabii ndio walikuwa wanaweza kuwa na Roho Mtakatifu, au watu ambao wameagizwa na Mungu mahali fulani kwa makusudi maalum. Angalia mfano wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 31. Anasema hivi. Ndipo Samuel akalitoa, narudia. Samueli wa kwanza 16:31. Anasema ndipo Samuel akaitoa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Anaposema roho ya Bwana anamaanisha Roho Mtakatifu. Waga tunakuwaga waoga sana kumuona Roho Mtakatifu katika Agano la Kale kwa sababu anatajwa kama roho ya Bwana. Na sisi tumezoea kumtambua kama roho wa Bwana. Hakuna utofauti wowote wa kiuandishi kati ya ya na wa. Tena ninadhani neno ya ndio inabeba uhalisia wa ndani kabisa kuliko wa. Mimi ninavyodhani. Akisema roho ya Bwana maana yake ni Mungu mwenyewe katika utendaji. Ni Mungu mwenyewe. Akisema roho ya Bwana inaweza katengeneza sense kwamba ni roho anayemilikiwa tu na Mungu. Si ndivyo? Lakini akisema roho ya Bwana maana yake ni Mungu mwenyewe katika ile essence yake kabisa ndio anayefanya hiyo kazi. Angalia andiko lingine la mwisho nakupa hapa. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15 namaliza kwa mara ya kwanza. Luka 1:15 anasema hivi, kwa sababu anamzungumzia Yohana, kwa sababu atakuwa mkuu. Haya ni maneno ambayo malaika anazungumza na Zekaria kuhusiana na habari za ujio wa Yohana Mbatizaji. Anamwambia Zekaria, alikuwa babake Yohana, anasema kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Kwa Yohana itakiwa ajazwe Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mama yake kwa sababu ya kazi aliyokuwa naye. Na Yohana alikuwa na operate katika Agano la Kale.
wala usishangae kuona kwamba habari zake zipo kwenye agano jipya. Yaani jifunze kutofautisha agano jipya na la kale kwa mtazamo wa vitabu vya Biblia na mtazamo wa mapatano ambao Mungu aliyafanya na watu. Kwa sababu wengi tukizungumzia hayo ni mambo ya agano la kale, wengi tunadhani kwamba ni mambo ambayo yanapatikana wapi? Kwenye vitabu vya agano la kale. Mwanzo huko kwenye kutoka. Hapana, tukisema ni mambo ya agano la kale, tunazungumza juu ya mambo yote ambayo yalifanyika kabla Yesu hajafa pale msalabani. Yale yote kuanzia pale mpaka kwenye uumbaji kushuka chini huku, yote ni mambo ya agano la kale. Mambo ya agano jipya ni kuanzia pale Yesu alipokufa msalabani. Yaani anasema tu imekwisha, vup, agano jipya likaanza. Sio vitabu vya agano jipya mpendwa, ni agano jipya likaanza. Mapatano mapya ya Mungu na watu yakaanza kuanzia pale. Na ndio anaendelea mpaka leo. Mwenzo usaidie sana. Kwa maandiko haya yote yanaeleza maisha ambayo watu hawa walitembea wakiwa na nguvu ya Mungu ndani yao. Na hii ina proof kwamba kumbe utendaji na nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwepo tangu agano la kale, lakini ilikuwa ina mipaka katika kufanya au katika kutenda, ilikuwa na mipaka. Wangapi wameelewa? Naomba tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Pale ndio sehemu ya mwisho ya somo langu. Sura ya kwanza, nimesema nitakaa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ili kufundisha hasa doctrine ya Roho Mtakatifu au fundisho la Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza viko vitu vikubwa vitatu nadhani nitavizungumzia. Nitazungumza mrejeo au mrejesho, sio nihitaji reference ya Luka na vile ambavyo yuko anazungumzia injili yake ya kwanza, tutasoma kidogo utaelewa. Na pia nitazungumza juu ya uchaguzi wa mtu mmoja aitwa Mathia, usihangaike sana nitakapoingia utaelewa. Lakini pia nitazungumza juu ya hali ya kiroho ya kanisa kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Haya, naanza kuzungumza jambo la kwanza ambalo ni namna ambavyo Luka anarejea kitabu chake cha kwanza alichokiandika. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza utagundua kwamba hii ni taarifa ambayo Luka anaiandika kwa mtu mmoja anaitwa Theofilo, akimwambia Theofilo mambo yale ambayo nilikuandikia katika kitabu kile cha kwanza, nilikuandikia juu ya Yesu alivyoanza kufanya. Na anaposema nipo kuandika katika kitabu kile cha kwanza, anamaanisha kitabu cha Luka, kwa sababu aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka. Na Luka ndio mwandishi pekee ambaye hakuwa Myahudi aliyepata nafasi ya kuandika vitabu viwili katika Biblia, ambayo sehemu kubwa ya Biblia imeandikwa na Wayahudi. Luka alikuwa ni mwandishi pekee, tena alikuwa ni daktari kama daktari Masposia. Akaandika vitabu viwili, kitabu cha kwanza ni kitabu cha Luka na kitabu cha pili ni kitabu cha nini? Cha Matendo ya Mitume. Sasa anapoanza sehemu ya kwanza katika Matendo ya Mitume, anamwambia Theofilo, yule anayemwandikia vitabu. Na huyo Theofilo inasemekana alikuwa ni mtu mmoja, alikuwa ni mataifa, hakuwa Myahudi. Alikuwa ni mtu ambaye pengine ametoka kuokoka, ameokoka na anatafuta kuzijua habari za Kristo. Kwa hiyo akawa anamsponsor Luka, anampa Luka fedha ili Luka ataftize habari za Kristo alafu amjulishe. Kwa Luka yeye hakutembea na Kristo, hakupata nafasi ya kuwa miongoni mwa wanafunzi wa Kristo, hakupata hiyo nafasi, lakini anaandika habari za Kristo. Na ukisoma sura ya kwanza ya Luka mstari wa 3 anasema kwamba kama ambavyo wengi wameziandika habari za Kristo, na mimi baada ya kufanya uchunguzi wangu kwa muda mrefu nimeona nifanyaje, niandike. Baada pia ya kuzungumza na watu ambao walipata nafasi ya kukaa na Kristo, nimeona pia nifanyaje, niandike. Sasa katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Luka anasema kwamba Theofilo, kile kitabu cha kwanza nilichokuandikia, nilikuambia juu ya habari ambayo ya mambo ambayo Yesu alifanyaje, alianza kuyafanya. Kitabu hiki cha pili nakuambia juu ya mambo ambayo Yesu aliendelea kuyafanya kwa mikono ya mitume kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nisome kidogo hapa. Sura ya kwanza mstari wa kwanza wa Matendo mpaka mstari ya 8 pale. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Anaposema kitabu kile cha kwanza ni kitabu gani nimesema? Ni kitabu cha Luka. Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yuhai akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza katika kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache hizi. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowawekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa utagundua kwamba haya ambayo Luka anaanza kuyaandika hapa sio mambo yalikuwa yanatokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume au katika wakati ule, ni mambo ambayo Luka alikuwa anayarejea yale ambayo aliyaandika katika kitabu kilichopita.
Na utaka kuangalia vizuri kusoma kitabu cha Luka sura 22 kuanzia mstari 49 mpaka 53. Tutaona kitabu cha Luka kinaisha 49 mpaka 23 kitabu cha Luka sura 24. Utaona kitabu cha Luka kinaisha kwa kuelezea namna Yesu alivyopaa, namna alivyozungumza na wanafunzi wake mara mwisho akiambia kwamba msiondoke, mtapokea ahadi na nini. Kwa Luka anapoanza kuandika matendo ya mitume hapa, anaanza kurejea. Anasema, "Theofilo, hivi mara mwisho tuliishia wapi?" Tuliishia pale ambapo Yesu alikuwa anapaa, akamwambia wanafunzi msiondoke, mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Okay. Sasa mimi nataka nianzie pale kukuelezea mambo yaliyotokea. Kwa hiyo matendo ya mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 28 ambayo ndio sura ya mwisho, vyote Luka anamsimulia Theofilo nini Yesu aliendelea kukifanya kwa mkono wa mitume kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma mstari wa 8 utagundua anasema kwamba aliwaambia mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana neno shahidi ni pana sana. Shahidi ni mtu ambaye ana uelewa wa jambo fulani. Tena uelewa wa kwanza, tena kwa kuona kwa macho. Na utagundua hili jambo ni jambo serious sana pale ambapo mitume walikuwa wanamchagua mtume mwingine ambaye atakuwa replacement ya Yuda Iskarioti. Kwa sababu wanaweka condition, wanaweka masharti. Ukisoma sura ya kwanza Matendo mstari wa 23 na kuendelea, wanaweka condition pale za yule mtume ambaye atatakiwa kubadili nafasi ya Yuda. Anasema kwamba kwanza awe aliwahi kutembea na Yesu na kushuhudia yote Yesu aliyoyafanya. Kwa ushahidi sio kitu cha kawaida. Kama Roho asingekuepo, ninaamini hapana mtu ambaye angekuwa qualify kuwa shahidi wa habari za imani, hasa imani ya Yesu Kristo. Hakuna. Kwa sababu hapana mtu ambaye angekuwa amepata sifa ya kuyaona mambo yale. Kwa nini? Kwa macho. Mimi nilizungumza. Tunakuwa mashahidi hata tunatoka kuwashuhudia wengine habari za Kristo kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Anatufahamisha yale mambo na kutujulisha kana kwamba tulikuwepo. Angalia, andika ile andiko utalisoma nyumbani. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ukianzia mstari wa 8 anasema kwamba mstari wa 8 ukianzia pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anasema kwamba mambo ambayo jicho halikuyaona wala halikuyasikia, sikio halikuyasikia, mambo ambayo hata moyo au ufahamu wa mwanadamu haukuyaona, ni mambo ambayo Mungu aliandaa kwa watu wampendao na anayafunua kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa mashahidi manake ni kuwa na taarifa sahihi za mtu ambaye unashuhudia habari zake. Na ndio maana Yohana pia ilitakiwa ajazwe Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake, kwa sababu kazi aliyokuwa nayo ni kuandaa mapito ya nani? Ya Kristo. Hauwezi kuandaa mapito kama hauna ushuhuda wa mtu ambaye unafanyaje? Unatakiwa kuandaa mapito yake. Ndio maana Yohana alipoanza kubatiza na kuhubiri, akaanza kuhubiri kuhusiana na toba na hakuarifa watu kwake, akawaarifa watu kwa nani? Kwa Kristo. Akasema mimi ninawabatiza kwa ubatizo namna hii. Yupo anayekuja nyuma yangu ambaye siwezi hata kuvua au kuvua kamba za viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa maji, amini kwa Roho na kwa nini? Na kwa moto. Ndio kazi aliyokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, naomba nimalize hapa. Hii ndio mara ya tatu na mwisho sana malizia. Sasa naomba nizungumzie hichi kitu cha mwisho kuhusiana na hali ya, na hapa ndipo mahali ambapo ni pa msingi sana. Kama sehemu zote ulikuwa unanimiss na vitu kama vile, hapa kaa vizuri na akili yako iushwe, kwa sababu nitatumia dakika chache lakini nitazungumza vitu ambavyo ni very important. Angalia. Wanafunzi walikuwa wana hali fulani ya kiroho kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika sura ya pili ya Matendo ya Mitume. Na hali hii inaanza kuzungumzwa kuanzia Yesu anapopaa na kabla ya ujazo au kushuka kwa Roho Mtakatifu katika sura ya pili. Kwa hapo kama unaandika, andika hali ya kiroho ya wanafunzi kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hali ya kiroho ya wanafunzi kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nataka kuzungumzia hili? Nataka kuzungumzia hili kwa sababu nataka kuonyesha level kubwa mbili ambazo Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi katika maisha ya muamini. Na wengi waga tunachanganyikiwaga hapa. Ndio maana nimekuambia uwe makini sana ili nikutoe katika huko kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wanafunzi hawakuwa kusanyiko la watu baki tu, watu wa kawaida. No, no. Wanafunzi walikuwa ni kanisa kamili la Yesu Kristo. Yesu alipopaa alikuwa tayari ameliacha kanisa. Wengi huwa wanakosea either kuinterpret au wanafundisha pasipo kujua wakisema kwamba kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste. Hapana. Kanisa halikuzaliwa siku ya Pentekoste. Kanisa lilitiwa nguvu siku ya Pentekoste. Yaani kanisa lilizaliwa kabla ya Pentekoste. Wakati Yesu amefufuka ndipo mahali ambapo alilizaa kanisa. Pale ndio kanisa lilipozaliwa. Katika siku ya Pentekoste kanisa hili likatiwa nini? Nguvu ya kufanya kazi ambayo limeitiwa kuifanya. Lakini alikuzaliwa siku ya Pentekoste. Na hii ni wazi ukisoma sura ya kwanza na hata sura za nyuma hizi za kina Luka huko, utaona kwamba hawa wanafunzi wakiwa wanamsindikiza Yesu na Yesu anapaa, wakarudi kuendelea na ratiba zao za maombi kama kawaida. Wakakutanika chumba cha juu
cha ghorofa, wakaanza kuomba, wakaendelea kuomba. Ndio yalikuwa ni maisha yao, lakini yalikuwa ni maisha ya kujifungia, kwa sababu hawakuwa na nguvu ya kusimama nje na ushuhuda wa Kristo. Hawakuwa na hiyo nguvu. Maana Yesu akamwambia kwamba tulieni, mtapokea nguvu atakapokuja juu nani? Roho Mtakatifu. Hali ya kiroho ya kanisa kabla hujazwa Roho Mtakatifu ni kwamba kanisa lilikuwa ni kanisa la watu waliookoka. Tena waliookoka kabisa, wameokolewa na damu ya Kristo. Kwa sababu Kristo alikufa na akafufuka, na maandiko yanazungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba akatoa siku karibia 40 akiwafundisha habari za ufalme. Na ukisoma sasa, angalia jambo la kushangaza sana. Ukisoma kitabu cha Yohana, hatutakisoma kwa sababu ya muda. Yohana sura ya 20 kwa mfano, mstari wa 22, anasema wanafunzi walikuwepo katika chumba hivi, alafu Yesu akatokea. Alipotokea Yohana 20:22, andika hilo andiko. 20:22 Yohana, Yesu akatokea kwa wanafunzi, alipotokea akawavuvia, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Hapa ndipo mahali ambapo naanza kukuchanganya, alafu nitakutoa kwenye mchanganyo. Kabla ya Roho Mtakatifu kushuka katika siku ya Pentekoste, Yesu aliwahi kufufuka, akawatokea wanafunzi, akawapulizia pumzi ya uhai, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Waweza kusikia sana. Hapa kuna kitu kizuri nataka nikuelekeze. Akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Tuache hiyo. Twende kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Yesu anapofanya mazungumzo na Nikodemus yule usiku, akamwambia kwamba mtu hawezi akazaliwa mara ya pili isipokuwa amezaliwa kwa Roho Mtakatifu, si ndivyo? Kwa kumbe mtu ili aokoke lazima Roho Mtakatifu awepo. Hawa wanafunzi kabla ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu walikuwa tayari wameokoka. Kwa maana hiyo walikuwa tayari wana Roho Mtakatifu. Sasa kama ana Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu aliyeambiwa msubirie ni roho gani? Ndio swali la kujiuliza hapa. Ni roho yupi anayemsubiria hapa? Kama Yesu aliyewahi kuwatokea katika Yohana sura ya 20 mstari wa 22 akamwambia, akawavuvia, maana kuvuvia maana yake ni kubreath, si ndivyo? Kupuliza pumzi, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Na hii sasa mimi naweza nikaichukua afu nikailinganisha na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 7. Wakati Mungu anapuliza pumzi ya uhai kwa mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi yake, akampulizia. Kwa kila mara Mungu anapotaka kutengeneza maisha mapya kwa mtu, huwa ana breath. Anapuliza pumzi ya uhai. Ah, na leo naomba Mungu akupulizie pumzi ya uhai ili situations zilizokufa katika maisha yako zikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Anapuliza pumzi ya uhai. Alafu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Alafu baadaye anamwambia kwamba anapopa. Sasa hapo kwa sababu hapo alikuwa amefufuka, alafu akawatokea. Akawapulizia sana pokeeni Roho Mtakatifu. Alafu akakaa nao siku 40 akiwafundisha habari za ufalme. Baada ya siku 40 za kuwapiga darasa kulikweli, akiwa anapaa anamwambia sasa nisindikizeni nikapae. Wanaenda kwenye mlima unaoitwa Mizeituni. Alafu Yesu anapaa anasema sasa msiondoke, mtapokea Roho Mtakatifu. Ah, mbona tayari tuna Roho Mtakatifu? Huyu Roho Mtakatifu mwingine ni nani? Nataka nielezee hichi kitu. Ah, twendeni sasa. Kuna level kubwa mbili ambazo Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha ya muamini. Level kubwa mbili. Level ya kwanza ni katika hatua au katika level ya wokovu wa muamini. Level ya wokovu wa muamini. Lakini level ya pili ni katika level ya ujazo au ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa muamini. Ujazo au ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa muamini. Sasa nataka nikuonyeshe Roho Mtakatifu huwa anafanya nini katika level ya kwanza na huwa anafanya nini katika level ya pili. Kwa twende hapa vizuri. Mimi namalizia tu somo langu hapa. Huwa anafanya nini? Katika level ya wokovu, Roho Mtakatifu ndiye anayehukumu au anayemhukumu mtu kwamba ni mdhambi. Neno la Kiingereza ni zuri sana, anasema huwa ana convict, anakuhukumu kwamba una dhambi. Yaani hauwezi ukaona kwamba una dhambi na una hatia na una haja ya wokovu isipokuwa Roho Mtakatifu amefanya hiyo kazi ya kukuhukumu kwamba wewe una dhambi. Ndio kile ambacho Yesu alikizungumza, akasema kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atahukumu ulimwengu kwa habari ya dhambi. Manake atauambia ulimwengu wewe ni mkosa, na sio tu mkosa peke yake, wewe ni mkosa na unamhitaji Kristo. Tofauti ya Roho Mtakatifu na Torati au sheria iko hapa. Torati ilikuwa inawaambia watu mmekosea, alafu inawaacha wahukumiwe. Roho Mtakatifu anakuambia wewe una makosa na njia ya kupokea wokovu ni Kristo. Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya. Wanaweza kusaidia sana. Anazungumza hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumkiri Yesu kwamba ni Kristo isipokuwa amejaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa kitabu cha Warumi sura ya 10 kinasema kwamba kwa kinywa mtu huwa anakiri, alafu kwa moyo huwa anafanyaje? Anaamini hata kupata wokovu. Alafu Wakorintho sasa wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 inasema kwamba mtu hawezi akakiri kwa kinywa wala akaamini kwa moyo isipokuwa amejaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu.
kwa watu wote waliookoka wana Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya kazi katika hatua ya kwanza ya muamini kumfanya aokoke au aingie katika maisha mapya. Manake anamregenerate, anamfanya azaliwe mara ya pili. Anayefanya uzaliwe mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho Nikodemus hakukielewa. Yesu amemwambia Nikodemus kwamba unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Nikodemus akasema kwamba hey, nirudi tena kwenye tumbo la mama yangu. Kumbe kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza pale alikuwa anasema kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sura ya 6, sura ya 3 mstari wa 6 Yohana anazungumza vile. Kwamba lazima mtu azaliwe kwa roho, ndio toka amezaliwa mara ya pili. Kwa mtu akija hapa akisema kwamba tumemuongeza sala toba yeye baba yangu ile mbinguni sasa nimekuamini. Amen. Yaani from that moment pap tayari huyo mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake kabisa, na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, huduma za Roho Mtakatifu katika hatua ya wokovu. Nimesema huduma ya kwanza huwa anamhukumu mtu ambaye hajaokoka. Mtu ajione kwamba ana dhambi, a realize kwamba ana dhambi. Ukisoma sura ya pili ya Matendo mstari wa 37, utaona baada ya Petro kuhubiri katika baada ya ile Pentekoste, watu waliposema kwamba umelewa au simelewa na nini, Petro aliposimama na kuhubiria watu, maandiko yanazungumza kwamba wale watu walikuwa wanahubiriwa dhamiri zao zikafanyaje? Zikachoma. Wakachoma dhamiri zao. Ile ni kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani unapohubiri injili, alafu kuna mwana kule anaona kabisa, ah, natakiwa niokoke. Yaani haya maisha sio maisha yangu. Hiyo sio kazi ya mhubiri, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Huwa anamvuta mtu katika maisha ya wokovu, jambo la kwanza. Jambo la pili, anausimamia mchakato mzima wa wokovu. Tuweke katika namna hii. Anasimamia tendo la wokovu na mchakato wa ukuaji katika wokovu. Yes, niweke hivyo. Kuokoka ni tendo la mara moja. Unapokiri tu ile sala ya toba na kumwamini Kristo tayari wewe umeokoka. Hilo ni tendo la mara moja. Ni event. Maisha yanayofuata baada ya hapo, Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi sana ndani yako kuhakikisha kwamba unaishi maisha ya wokovu. Na kwa kufanya hivyo huwa anazaa kitu kinaitwa tunda la Roho Mtakatifu ndani yako. Tunda la Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa tunda la Roho Mtakatifu ndani yako linapatikana katika hatua ya kwanza ya Roho Mtakatifu kushughulika na wokovu wako. Kwa sababu anapoingia ndani yako ili kukupa wokovu ni sawa na kwamba ameyatambulisha maisha ya Kristo ndani yako. Kwa unapoanza kukua katika maisha yao ya Kristo, unaanza kuzaa matokeo, ndio lile tunda la Roho Mtakatifu. Unaanza kuzaa upendo, unaanza kuzaa furaha, amani, tumaini, na sifa zote zile za tunda la Roho Mtakatifu ni sifa za Yesu Kristo mwenyewe. Sura ya 8 mstari 29 wa Rumi inasemaje? Kwamba tumeokolewa, 8:29 wa Rumi. Kwamba tumeokolewa ili tufananishwe na Kristo. Na hii sasa ndio process, ndio mchakato. Nimesema kwamba wokovu upo katika pande mbili. Kwanza ni tukio la mara moja, lakini pili ni mchakato endelevu. Ni katika huu mchakato ndio huwa kuna nini? Kuna tunda la Roho Mtakatifu. Tukio ni ile ambayo linakutoa duniani na kuweka katika ulimwengu wa nuru. Acha nielezee vizuri. Ukisoma nyaraka nyingi za Paulo, anawaita wa Korinto kwa watakatifu wa kanisa liliopo Korinto. Lakini ukiingia mule ndani anawaambia kwamba nyinyi ni wazinzi, sio waongo, sio kila kitu. Utakatifu anaozungumzia pale ni event, ni tendo. Wokovu ile kuokoka tu pap, manake unapookoka unakuwa umetengwa na mazingira ya giza na kuwa exposed katika mazingira ya nuru. Kwa sababu umetengwa, wewe ni mtakatifu. Lakini ipo kazi endelevu ya ukuaji katika wokovu ambayo Roho Mtakatifu anafanya ndani yako kuzalisha tabia za Kristo ili uwe mtakatifu kwa mwenendo au uwe mtakatifu kwa tabia. Na hii kazi endelevu inahitaji sana unyenyekevu na submission yako. Kama utakubali kujiachia ili Roho Mtakatifu azalishe tunda la Roho ndani yako, haliwezi likazaliwa. Kwa hiyo utakuwa ni mwokovu ambaye unafanya mambo yote kama mtu wa duniani. Na hii ina hatari kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku haitakutofautisha na watu wa duniani, na mwisho wa siku inaweza kufanya ukose kabisa mbingu. Inawezekana ukakosa kabisa mbingu. Inawezekana mwisho wa siku kama utadumu katika hali hiyo, mwisho wa siku itafanya ukose. Aya, jambo la nne. Hii experience au utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini katika level ya kwanza ya wokovu, Paulo anaitambua kwa majina kadhaa. Kwanza anaitambua kama kutiwa muhuri na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachokifanya katika au katika hatua hii ya wokovu ni kumtia mtu muhuri kwamba wewe unamilikiwa na baba yangu. Ndio anachokifanya. Alipata Warumi haraka haraka sura 8 mstari wa 9 kanisaidia kusoma. Naomba nisomee alafu nitasoma Efeso sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Anasemaje? Yeah. Hey, umeona? Mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo sio mali ya Kristo. Kwa katika hatua ya wokovu, Mungu anachokifanya anakupa Roho wake
kama muhuri kwamba wewe unamilikiwa na yeye. Kwa kila unayemwona ameokoka ana Roho Mtakatifu ndani yake. Hata Mungu akiangalia anasema huyu ni mali yangu, huyu ni mali yangu, huyu ni mali yangu. Angalia anavyozungumzia Paulo katika Efeso 1:13-14. Anasema hivi: "Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa utukufu wake." Maana neno arabuni maana yake ni nini? Ni amana. Maana yake ni malipo ambayo Mungu amealipa kabla, akiwekeza kwamba wewe ni mali yangu, nitakuja kukuchukua siku ya mwisho. Lakini wewe ni mali yangu. Kwa hiyo yale malipo ya awali ni Roho Mtakatifu. Mungu alipotupa Roho Mtakatifu anatuambia kwamba wewe ni mali yangu. Tutakutana siku ya mwisho. Ila wewe ni mali yangu. Tembea utembea hapo, nenda popote, ishi hapa duniani, lakini fahamu kwamba wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe ni mali yangu mimi. Roho Mtakatifu anafanya ukazi katika hatua ya kwanza ya wokovu. Jambo la pili ambalo Paulo analiona kuhusiana na utendaji wa Roho Mtakatifu katika hatua ya kwanza ya wokovu ni kwamba Roho Mtakatifu ndio anayetuasili, anayetuadapt kuingia katika familia ya Mungu. Yaani mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Isinge kwa Roho Mtakatifu mimi sio mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa yeye anatuadapt, anatuasili kuingia katika familia ya Mungu. Kwa katika hatua hii ya kwanza ya wokovu, Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wana wa Mungu. Dadangu, pale uliposoma Warumi sura ya 8, twende kidogo kwenye mstari wa 14 na 16. 14 mpaka 16. Kuna kitu ambacho maandiko yanazungumza kuhusiana na hii point. Anasemaje? Umeona? Anasema kwamba yani asiye na Roho wa Mungu huyo siye mwana wa Mungu. Na anaposema asiye na Roho wa Mungu hazungumzi kwamba asiye nena kwa lugha. Tuelewane vizuri watumishi wa Mungu. Hazungumzi hivyo. Anaposema asiye na Roho wa Mungu anamaanisha Roho wa Mungu katika hii pointi ya kwanza ya wokovu. Mtu ambaye hajaokoka sio mwana wa Mungu, ndio kwa lugha nyingine anazungumza hivyo. Anasema kwamba huyu Roho ndo anayetuasili, anayetuadapt, anayetufanya sisi tuwe nani? Tuwe wana. Jambo la mwisho, Paulo anatazama hii kazi ya Roho Mtakatifu katika hii hatua kama tendo la kubatizwa katika mwili wa Kristo. Hey, kubatizwa katika mwili wa Kristo. Paulo anifurahisha sana anapolitumia hilo neno. Yaani nafasi au kazi ya Roho Mtakatifu katika hatua ya kwanza ya wokovu wa maisha ya mtu ni kumbatiza mtu katika maisha ya Kristo au katika mwili wa Kristo. Manake kumfanya mtu awe sehemu ya mwili wa Kristo, awe sehemu ya mwili wa Kristo. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, anakupeleka uwe sehemu ya mwili wa Kristo. Warumi sura Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13, Paulo analizungumza hiyo katika namna nzuri. Anazungumza hiyo katika namna nzuri. Kwa muamini yoyote, mtu yoyote aliyeokoka, awe ananena kwa lugha au aneni kwa lugha, huyo mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa sababu katika hii hatua ya kwanza Roho Mtakatifu anafanya kazi zote ndani ya huyo mtu, including kuzalisha tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye ameokoka ndio anaweza akaanza kuzalisha tunda la Roho ndani yake. Huko nje tunaonaga watu wanapenda, wana uvumilivu, wana utu wema, wanafanya hivi vitu ambavyo tunavitaga ni tunda la Roho. Je, wale watu ni tunda la Roho lile? Hapana, ni vitu ambavyo ni tabia zao za kawaida. Yaani ni mtu tu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, ni mtu tu aliyeokoka ndio anaweza akazidemonstrate hizi sifa 9 za tunda la Roho Mtakatifu. Huyu anje anaweza akafanya, lakini hata dumu katika hizo. Ipo tu wakati atasema nimekuvumilia, nimechoka, nimekupenda, nimechoka. Lakini sisi wenye hizo sifa za Roho Mtakatifu ambazo zimezalishwa na yeye, sifa za Kristo ndani yetu, hatunaga hiyo kauli. Sisi ni mwendo mdundo. Sasa nimalizie hapa, nafunga Biblia ili muone kwamba nimemaliza kweli kweli. Sasa tumeangalia kwamba kila muamini ana Roho Mtakatifu. Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Hawa jamaa pia walikuwa na Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Wote kwa sababu ilikuwa ni kanisa, watu waliookoka kabisa walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wanasubiria ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni nini ambacho Roho Mtakatifu anakifanya katika hatua ya pili ya maisha ya muamini? Hatua ya kwanza nimesema namtambulisha katika wokovu. Hatua ya pili, Roho Mtakatifu anambatiza au anamjaza muamini nguvu zake. Kwa kila mara ukisikia neno Pentecoste linahusianishwa na Roho Mtakatifu, usifikirie ni Roho Mtakatifu katika hatua ya wokovu. Ni Roho Mtakatifu katika ujazo wa mtu ambaye tayari amekwisha kuokoka. Kuna mtu ambaye anielewa vizuri hapa?
Mnanielewa vizuri? Ni Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye tayari ana maisha ya kiroho ndani yake. Tayari anamfahamu Kristo. In fact, ni mtu tu aliyeokoka ndio anaweza akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni mtu tu aliyeokoka. Ehe, sasa hapa unaweza ukaokana na experience fulani kwamba labda mtu kama anaongozwa sala toba hapa hapa akaongozwa alafu ghafla akajazwa na Roho Mtakatifu. Vipi? Huyu mbona ni kama anaokoka na kujazwa mdau? Hiyo inawezekana. Lakini cha kwanza kinachotakiwa kutangulia ni kwamba mtu amkiri Yesu kwa Bwana. Akishamkiri hata dakika hiyo hiyo au nusu dakika mbele anaweza akajazwa Roho Mtakatifu. Ni vitu ambavyo vinaongozana. Sio lazima iwe miaka mitano baadaye. Unaweza kuokoka leo na dakika mbili baadaye tukaomba Roho Mtakatifu akakujaza. Inawezekana kabisa. Kwa maana hiyo, the primary purpose, lengo la kwanza kabisa la ubatizo wa Roho Mtakatifu sio kumfanya mtu awe mtakatifu. Ni kumfanya mtu awe na nguvu za Mungu au nguvu za kiroho ndani yake. Ile kazi ya kwanza katika wokovu ndio inamfanya mtu awe mtakatifu. Hii kazi ya pili haimfanyi mtu awe mtakatifu. Kwa maana hiyo, ukimwona mtu ananena kwa lugha, sio kwamba yeye ndio mtakatifu kuliko wengine wote. Hii nitakuja kuifundisha Jumamosi au Jumapili. Nisiiguse huko. Ni katika hatua hii ya ujazo au batizo wa Roho Mtakatifu, yanatumika hiyo maneno ujazo au batizo wa Roho Mtakatifu, ni katika hatua hii ndio karama za kiroho huwa zinaachiliwa. Tunakumbuka katika ile hatua ya kwanza tulisema nini zinaachiliwa? Tunda la Roho. Thank you. Tunda la Roho. Lakini katika hatua ya ujazo au batizo wa Roho Mtakatifu ndio karama za Roho huwa zinaachiliwa. Unabii. Kwa hiyo ili uweze kujua umeokolewa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye Mungu amemuokoa ili tu akae kanisani aje kumsikiliza hapa sasa na kuondoka, yani akae tu asiwe na mchango wote. Ili uweze kujua umeokolewa ili ufanye kazi gani? Tamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Atakapo kujaza, atakwambia sasa wewe eneo lako la utumishi ni lile pale. Na hata kama alikuita utumike katika eneo ambalo upo sasa hivi, aidha kazini au wapi, atalipaka mafuta ile eneo. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Kutoka sura 31, anasema akamwita Bezileli mwana wa Uri, akamtia maarifa, akamjaza hekima kwa roho wake katika mambo ya ufundi. Kwa kumbe unaweza ukawa fundi wa ujenzi tu wa nyumba, lakini aliyejawa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akakuthibitisha katika hiyo kazi ambayo unaifanya. Lakini kwanza ujazo unatakiwa sana. Kwa ni katika hii point Mungu waga anaachilia karama na confirm wito na vitu vingi sana vyaachilia. Lakini pia ni katika point hii ndipo ambapo tunaitaga ni ujazo au Pentecoste. Pentecoste. Ile Pentecoste experience waga iko hapa. Ni swala zima la ujazo wa roho au wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa muamini. Watu wengi wamekuwa kidhani kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume ni jambo ambalo lilianzia na kuishia tu kule kwa mitume peke yao, kwa sababu ndio walikuwa wanafanya kazi ya madhabahu. Ni hapana, ni jambo ambalo lilikuwa linahusu watu wote kama ambavyo linatuhusu sisi katika ujumla wetu na wengi wetu wote. Sasa sisi wa Pentecoste, hapa ndipo mahali ambapo ni pazuri sana. Tunatengeneza fundisho moja linaitwaga subsequence doctrine. Subsequence kwa maana kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu huwa ni subsequent, unatangulia baada ya wokovu. Kwa nini tunasisitiza sana juu ya hili? Kwa sababu wengi, kwa sababu hawana nguvu za Roho Mtakatifu wala hawezi kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watu wengine, wana conclude kwamba ukishaokoka tayari una Roho Mtakatifu, hamna haja ya ujazo. Hivyo vitu vingine achana navyo. Yaani usimeshaona. Ni kweli katika point hiyo na Roho Mtakatifu, lakini ipo part nyingine inayotakiwa wewe kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia mfano. Kuchukua glasi ya maji na kuinywa ni jambo moja. Kuzamishwa ndani ya maji ni jambo lingine. Ndio maana nzima ya ujazo wa Roho Mtakatifu na part ambayo Roho Mtakatifu na play katika wokovu wetu. Tunapokuwa tumeokoka, manake ni kama tumepokea maisha ya Kristo ndani yetu. Si ndivyo eh? Tunapokuwa tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake tumeingizwa katika maisha ya Kristo. Ndio pale Petro anasema kwamba si mimi naishi, ni Kristo. Mwanangu, ili ufike hiyo ngoma hapo ya kusema kwamba si mimi naishi, ni Kristo, huo umejazwa kweli kweli. Paulo anasema kwamba navihesabu vitu vyote kama nini? Kama mavi, kama uchafu, kama takataka, kwa furaha kumjua Kristo. Anayezungumza hivyo ni mtu ambaye anatakiwa amefanyaje? Amejazwa Roho Mtakatifu. Usipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hamna hiyo kitu. Hawezi kuzungumza hivyo. Hawezi ukakubali kukosa vipaumbele vyako fulani kisa Mungu kama una nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Tutazungumza vizuri siku ya Jumamosi nadhani juu ya ile Pentecostal experience. Ndivyo? Tutazungumzia vizuri. Lakini nataka ujue ni kwamba wanafunzi walikuwa wameshaokoka. Brian Jogo ni kinani?
Wanafunzi walikuwa wameokoka tayari, lakini waliambiwa mtapokea nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hii nguvu ilikuwa ni kwa ajili ya utumishi au kwa ajili ya huduma.